Shida ile nimekuwa nayo ni ya kana na shida ambazo boy child hupitia. Na nimekuja kuona katika research yangu ya kwamba kuweza pia kuokoa boy child itabidi pia utumie wa mama. Wanaume wanaokolewa kupitia mama. Wanaume wasaidiage wanaume wale wengine. So kama mama county nikajua nikishika wa mama na niwaambie wanisaidie tusaidie hawa vijana wetu. Every mother akona uchungu wa mtoto wake ama mwingine wa mwenyewe. Kwa hivyo tukitumia wa mama waweze kuwa na hii skills za kusaidia hawa vijana. Masomo inapopatiwa mama huwa inapatiwa community, unlike masomo ya boy child wakati mwingine inakuwa ni yake. So nataka kutumia wa mama tuweze kupigana na hii mambo ya mihadarati na pombe, watusaidie kwa ground ili tuweze kufanya. Kama mahali wanaishi ndio hizi pombe zinauzwa, ndio hizi mihadarati zinauzwa, tuweze kuongea na wamama waanze kupambana na hiyo maneno hata wakiwa katika ground. Na ndio sababu umeona nimekuja sasa mashinani kuanza na wamama wakiwa ground. Sasa tuko sub county Thika. Siku hii ya leo tuko hapa katika sub county ya Thika tukijaribu kuangalia mambo ambayo tumekuwa tukifanya ya mental health. Wakati wa campaign niliambia watu ya kwamba nitakuwa nikifanya mental health kwa sababu Kiambu kulingana na DCI ndio tumekuwa tukiongoza katika suicide na murder kila wakati. Kwa hivyo na kwa sababu county ya Kiambu ni county ina host watu from all over Kenya. Kwa hivyo ni county ya everybody in all the 47 counties. Na kwa hivyo katika hapa kuna shida hizo nyingi sana za mental health kwa sababu ya influence pia ya Nairobi. Na kwa hivyo tumekuwa tukisema ya kwamba nilisema wakati wa campaign nitasaidia watu kudili na hiyo issue ya mental health. Na kwa hivyo tumekuwa tukipambana nayo. Na kama siku hii ya leo tuko na wamama ambao tumeanza pale mashinani kuwa train wamama hawa. Tumekuwa tukitrain wakati mwingine mapasta hapa Thika, tumeamua tutrain wamama wa maendeleo wanawake ndio pia nao watusaidie kuongea na hawa watoto na pia watusaidie kupanga hawa vijana na vile tutaweza kuwapatia short courses wakishikana pamoja na viongozi wale ambao wamechaguliwa na pia viongozi wa serikali tuweze kuchukua hawa vijana ambao wamemaliza shule kabla waingie katika hii mambo ya mihadarati na pombe, tuweze kuwasaidia wapate courses, wapate programs inaweza kuwasimamisha katika maisha. Katika haya mambo yote pia leo tulikuwa na program ile inaitwa ya empowerment program ya mama county na ndio tukaweza kupeana hata hema ya kusaidia watu katika mambo ya mikutano. Na pia tuko na mpango wa kupatiana tanki za maji in every primary day schools in Kiambu County. Na kwa hivyo siku hii ya leo tumeweza pia kupeana tanks kwa shule za primary na pia tumeweza kupeana katika police station moja kwa sababu mama county anataka kuhakikisha kila mahali kuna maji safi. As we continue greening the county tukipanda miti pia tunataka kufuatilia kwamba kila mahali ambapo ni mahali pa public pa serikali tumeweka miti, tumeweka tanki za maji tuweze kusaidia maisha ya watu ndio maji yote ya mvua iwe inategwa mahali hapo. Situation ya hapa kwetu Thika ni mbaya sana kwa sababu hapa Thika mambo ya msongo wa mawazo imefanya vijana wakaingia mambo ya drug addiction. Unakuta wanakunywa vitu ambavyo vinawalewa bila kujijua. Unakuta hata wanatumia kikombe kimoja vijana kama 10. Kama saizi ninaongea mimi ni mmoja wa mzazi ambaye nimepoteza kijana yangu kwa sababu ya tuberculosis. Lakini tumeongea hiyo pamoja na serikali yetu ya hapa Kiambu County, wataendelea mambo ya tuberculosis iangaliwe, vijana wafundishwe, wacha kutumia kikombe kimoja na mwenzako kwa sababu akilewa kuna hiyo pombe sijui wanaita nini wananunua 50 shillings. Unakuta wanagawana kwa kikombe moja, wote wanakunywa kwa kikombe moja kwa sababu kila mtu akikunywa anapokeza mwenzake. Yale mengine ni hata hiyo maneno ya pombe hiyo, pombe haramu. Pombe zinauzwa kila mahali kwa supermarket. Tukienda kununua vyakula kwa supermarket unapitana na vijana wakinunua zile pombe kali. Na hizo makali ndizo wanaenda wanagawana, wanakunywa pamoja, unakuta inaongeza hata ugonjwa wa tuberculosis. Mimi kwa majina naitwa Jacinta Siwambua. Mimi ni mkaaji wa slums kule ambapo mihadarati ambapo ndio huko ndipo kumefinyika zaidi. Na kama mlemavu ukiwa kama mwanadamu chochote kinatumiwa ni mtu ule ambaye sio mlemavu wanatumia kwa sababu wao ni wanadamu kama wale wengine. Kwa sababu unajua inzi moja ufanya ng'ombe mzima oze, kwa hivyo wao hutumia. Na ningeuliza serikali ipase kuingia, usiambiwe wewe huyu ni mlemavu atashikwa ama ataacha kwa sababu yeye ni mlemavu, kwa sababu hao ni walemavu, ni wazazi. Mtu amezaa ako na watoto amewaachilia,
kwa sababu ya mambo ya miadarati na hiyo pombe ambayo ni ile pombe ambayo wao wenyewe wanatumia na haiwasaidii. Sisi kama kina mama sisi ndio tumeadhiriwa sana. Kwa sababu sisi ndio tuajua uchungu wa kuzaa na uchungu wa mtoto. Kwa sababu wakati hii pombe imeendelea tunaona kizazi chetu kinapotea. Na ndiposa tunasema iendelee acha tu pombe safari moja. Lakini kuwe na mafundisho. Ikiendelea kufungwa, ikiendelea kusimamishwa, tuelimishe walevi ili wakaweze kupata maarifa vile wanaweza kuacha ili wakaweze hata kujua mambo ya Mwenyezi Mungu. Mbare no ya johile nezi na mbere. Eni no fio. Ona kuria kungitura yo kwena bara. Hari yo ndigiuga tamu mo scout na mudu wa ngai. Njugi atiriri. Tiga kwira moisi ndirakuhia haria. Mheshimiwa Kidiki Erwo na aliage. Ona ya maranyito horo wa joy. Tiga kuga joy turamioyia hana. Fanya rutawera wa ground wega umekinyere ukinyere muri wakinyera kamuri joyo negutira na matige kwiro turamirumirira na jireno tondu wa mera urarumirira johi na kunyita kuria barabara nimegucaria kuria bara kuria marigera gotuku wa mera uranyita iria ciikirito mecuba nimegwikira turatathi twa nailoni ona aria maroragana na kuria tuiguaga andu maroragwo no twire mweshimio atiga kumera ni turoka ni arute wira silently kahora o kahora akirete agere ciarungu na ni kunyitana na icia cio ona aria maraia ona ngombe cia andu aria kuru twina kia muno uhoro wa gute meciria ithie twarekia kumenya uhoro ucio tuthi tugathomithia thuri aitu na ciana citu tukinyire nginya ciana iria ciurite kuria barabara-ini na kuria thoko-ini tuthi tumakore kuria maikaraga base nigetha tumaririe na nigetha meciria mao makoro memega. Kuri uhoro ucio wa njohi urio matete tondu ringi matirarerio ona twina iretu aitu morire kuria mareta street girls marendo kwaririo na nikio umuthi tuma guku turi itonga cia guthomithia airetu aria morite na anake aria morite ona athuri aria morite ukuthika njohi ni rani na andu aingi na twina kia muno ni tondu joyere ayekuo wona na kimagura iyo ya shiringi 50 makenyura na mari andu 10 kwenyura na ni kundanira gikombe kimwe tondu mauga gate tukundanire angoro he no mwe wa wina tuberculosis ari angiothe ni magwatio murimo ko twina thina gukuthika anake na thuri ni marakoro nyumba makomete na ni gukoma ni gukua gukoma ni gukua jokere ringi niki tondu mundu ucio arari na element ya tuberculosis na ndaremenyaga na ndaroe tondu athuri aingi matithia thibitari riria magi na tumirimu tutuni. Tuone na ubeba. Ya, no. Tuko na.